si ndo msambazaji wa stori za binti mwenye mkia. Sasa, hauna bahati. Usimtishe wewe, nipe hela yangu. Nora anakuja hapa sasa hivi. Ukitukimbia? Hapana, nisikilize. Hata tukikimbia tutafika mahali popote. Lazima atatukamata. Cha msingi tujibanze hapa nizibe pumzi. Labda tujaribu bahati yetu, okay? Sawa. Sona! Huwezi kuzungumza na yule ndugu yako akaachana na maisha yetu. Kwa sasa siwezi kuzungumza naye, ila nitazungumza naye tu. Da, kumbe huyo jamaa ndo anamiliki huu mzigo aise. Oh. Da, huyu dem mimi namuelewa kinoma noma yani. Huyu mshamba amewezaje kumpata? Mbona anaonekana mbugila mbugila tu, ana maajabu. Sawa. Yule kishando sindo anasababishia mimi maumivu. Leo nitakula naye sani moja. Puuzi. Sona. Sona. Oyewe kishandu, wewe si ndo unisababishia maumivu eh? Sasa na mimi leo nakusababishia maumivu. Nakupiga kama mwizi. Leo umeyakanyaga. Unakwenda wapi? Wewe si bingwa kupambana? Pambana na mimi sasa. Mpuuzi wewe. Hey. Usicheze na mimi kijana. Nicheze na wewe kama nani? Unajikuta nani kwa mfano? Eh!
Sasa ni zamu yangu. Sona! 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 Unajifanya na nguvu sio? Sona, oh my god, ah, shit. Vipi? Oe, nakuaje? Dah! Leo maajabu, ina maana bodaboda zote zimetoka. Sikia basi. Naomba unioneshe hospitali one time na isikufa kufa mzee wangu. Siwezi kukupeleka, hata hivyo tumetoka wote kwa sababu kuna jambo limetokea. Jambo gani? Uwezi amini, DK amefariki. DK? DK yupi tena? Yule jamaa nilikaa naye hapa pembeni. Kivipi? Kwa nini imekuaje yani? Si nilimwacha hapa mzima au kapata ajali? Hapana, sio ajali, tumekuta ameuawa yani. Mungu wangu. Au atakuwa ni wezi wa bodaboda hao? Hapana, sio wezi, wangekuwa wezi wangeondoka na bodaboda. Kwa nini mara mwisho alimpakia nani? Alikuwa anatupa stories za mtu kwamba anamkia, sisi tukawa tunamcheka. Ghafla akaja binti akampakia wakaondoka, ndio ikawa mwisho wake. Huyo binti upoje?
Oya, acha niwahi kuzika, mambo mengine tuongea kesho. Poa poa. Ah, fundi kama fundi. Oya, nakuaje mzee? Kama kawa. Hawa jamaa vipi leo? Wote wamepata vichwa? Kuko wapi? Yawezekana leo hii ungekuwa mlinzi kwa dada yako Sona na ungemdhibiti huyo mwanaume anayemsumbua. Vipi, umefanikiwa kumpata Sona? Na vipi kuhusu huyo mwanaume, umefanikiwa kumuua? Samani Malkia, sikufanikisha chochote kati ya hivyo. Mpuuzi wewe, nimekupa nguvu kazi yake nini? Na unaweza vipi kusema hujampata hata Sona wakati mna connection? Akihema tu unajua mahali alipo. Inaonekana Sona aliziba pumzi kwa muda mrefu. Maana hata huyo mwanaume nilimuona akikimbia naye huko akiwa amembeba. Maana yake ni kwamba Sona alipoteza pumzi kwa muda mrefu hadi akapoteza fahamu. Mpuuzi wewe, sitaki kusikia habari za huyo mwanaume zaidi ya kifo chake. Yeye ndo chanzo cha haya yote, unanielewa? Sona. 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 Please Sona. Ina maana baada ya kumpakia binti ndo kaenda kumuua? Ndio inavyosemekana. Kwa nini kumekuwa na vifo vya ghafla sana siku hizi? Maana nimetoka kwa mganga, kuna msiba pale. Na unazika saa ngapi? Kwa kweli mimi sijui ndugu yangu. Mimi nilichofuata pale ni mkia wangu tu. Mkia? Oh, sorry. No. Niambie kuhusu mkia, hizo story za mkia maana nazisikia. Hata huko bodaboda aliyouawa, inasemekana alikuwa anatoa story kuhusiana na binti mwenye mkia. What? Yeah. Sona, Sona, Sona. Oh my god. Ah. Sona, Sona wake up. Sona please, Sona. Sona. Kumbe unanipenda eh? Kwa hiyo ulikuwa unanifanyia maigizo hapa sio? Ndio. Acha masiara na masuala ya kifo, sawa? Siachi. Unaogopa nikifa eh? Sana. Naogopa sana. Basi kuna dakika 10 za mimi kuishi hapa duniani. Endapo kama tujafanya jambo. Unamaanisha nini? Sisi watu tuna uwezo wa kubana pumzi ndani ya dakika 15 tu.
Ila mimi nimebana zaidi ya dakika 30 ili kuweza kukusaidia wewe. Na hili jambo huwa linaleta matatizo kwenye mfumo wa upumuaji. Hivyo basi, natakiwa nipate asali, karafuu, pamoja na chumvi ya mawe upesi sana kabla ya dakika 10 ili niweze kutengeneza dawa. La sivyo, utanikosa mpenzi. Dosti mwache jire, kashake probleme. Unasema Sona aliziba pumzi kwa muda mrefu. Na unajua kama aliziba pumzi kwa muda mrefu, inaweza kumsababishia mauti endapo kama atachelewa kupata dawa. Samani Malkia, ila sidhani Sona kama anaweza kuhatarisha maisha yake kwa sababu ya mwanadamu. Unaongea upuzi gani wewe? Hebu sikiliza mapigo yake ya moyo hapo. Malkia, anaema kwa mbali mno. Unaweza kugundua mahali alipo? Ni ngumu Malkia, kwa sababu mfumo wa upumuaji wake ushaharibika. Sasa nakwenda kumtafuta mimi mwenyewe. Naona wewe kazi sha kushinda. Malkia, naomba nipatie nafasi ya mwisho Malkia. Na kuahidi nitamleta binti yako Sona hapa pamoja na iko kicho choyo mwanaume. Kama jinsi ulivyoahidi, nataka kichwa cha huyo mwanaume hapa, maana yeye ndo anasababisha binti yangu kuyumba. Na kuahidi Malkia, nitamtafuta Sona popote pale alipo na nitamuua huyo mwanaume kikatili bila huruma. Sona, nyumbani asali ipo na karafuu pia gengeni zipo, isipokuwa hiyo chumvi ya mawe mimi sijui ni wapi pa kuipata. Una dakika 8 tu za kuweza kupambana na kupata vitu vyote hivyo nilivyokuagiza. Kama ikishindikana mpenzi, basi andaa jeneza la kunizika. No, lakini pia nina hofu kukuacha hapa peke yako kwa sababu yule ndugu yako anaweza kuja hapa na akakuzuru. Hapana, yule haji kwa ajili ya kunidhuru mimi. Anakuja kwa ajili ya kukudhuru wewe. Na kwa sasa atapata shida kwa sababu hawezi kujua mahali nilipo. Mfumo wangu upumuaji umeshaharibika. Sawa, Sona. Basi acha mimi nikatafute hivyo vitu chap chap. Nichum, huenda hii ndio ikawa mara ya mwisho. Sitaki. Huwezi kufa Sona. Huwezi kufa Sona. Huwezi kufa. Sikia nikwambie. Huo mkia una utajiri mkubwa sana. Na kama tutashirikiana kuupata, tutaishi maisha kifahari sana. Utaachana na masuala ya kutengeneza simu haya. We, sasa tunaupataje huo mkia? Mimi nilifanikiwa kuupata mmoja. Ndio ulikuwa kupale kwa mganga. Lakini mpaka sasa hivi hujulikani ulipo. Ah, okay. Sasa huo mwingine tunaupata vipi sasa? Kuna binti mmoja hivi ndio amebaki na huo mkia. Ila KP peke yake ndio ana uwezo kuuona. Ila mimi namjua huyo binti na nina uhakika mkia anao. Tukimvizia na kukata huo mkia, umaskini bye bye. Huyo binti upoje? Mweupe hivi. Anavaga mtandio wa papo na anapenda kutembea peku. Ndio huyo huyo. We, yule binti anamkia? Anao babu. Mbona
nipatie tu namba kwa simu. Eh? Urembo. Ewa. Aha. Nimeshapata picha. Ndio hivyo mwanangu. Huyo dem ni pesa tupu. Huyo manzi nilimuona leo akiwa na KP. Uyacha masiala wewe. Amini kwamba niliwaona wakiwa na KP wakiwa wameshikana kiuno. Walipofika mahali wakawa wameketi. Ila kuna chura moja hivi kivuruge. Akawa anaenda pale. Basi mimi nikaenda pale kwa ile chura, nikamtua kinoma, nikamtia vitasa vya maana, na huo ndo ukawa mwisho wa kumuona KP na yule manzi. Ah, kudada deki. Basi kivyo vyote vile KP atakuwa kampeleka geto kwake Udem. Itakuwa hivyo. Oya. Tuaige tu KP tukamvizie. KP hawezi kutushinda. Na Udem mimi najua jinsi ya kumweza. Tukifika, tunamwagia maji mvua, nguvu zikimuisha, tunamkata mkia wake. Baridi, twenzetu. Twenzetu. Sona, asali hapa na karafuu hapa. Unaweza kuanza kutengeneza hiyo dawa. Kipindi mimi naenda kufuata chumvi ya mawe, okay? Bila chumvi ya mawe kupatikana, hakuna kitu kitachowezekana. Okay. Sawa. Basi acha mimi niende nikawahi kutafuta chap. Sawa. Sidhani kama itawezekana. Zimebaki dakika 3. Hakuna muda tena. Unaamini katika miujiza? Ndio. Basi amini kwamba miujiza itaenda kutendeka katika maisha yako. Usikate tamaa. Sawa. Jitahidi mpenzi. Kwa maji haya, tukifika pale unamwagia maji, mimi namkata mkia.